Okay, kwa majina mimi naitwa Daniel Mudhomi Bungu, ni mimi Azimio coordinator hapa Tharakanithi. Juzi on Sunday nilikuwa nimepeleka barua kwa county commandant, barua ya kuomba kuwa na mkutano hapa Tharakanithi, na ikachukuliwa, na after some days, which was yesterday on Monday, nikatumiwa barua nyingine na OCS hapa Chuka ya kuniambia siwezi sifai kuendelea na mkutano juu sina barua ya county. Ilinifinya sana sababu nilikuwa naomba kuwa na mkutano hapo, tukae na watu tuongee ile maneno inatukanyanga na ile inatufinya kwa hii county. Lakini hata hivyo maandamano yetu ile tulikuwa tukue na ilikuwa peaceful, si ya kuharibu mali ya mtu, ni maandamano ya upole na kujiongea. Lakini kwa sasa juu tumekosa hiyo barua, na in future juu tutakuwa na maandamano ingine ya amani, tutapitia ile nini, ile sheria inafuatiliwa, tukue na barua na tutafanya maandamano kwa hii county kila mahali mpaka watu wajiongee vile wanataka. Ninyimwa nafasi ya kufanya maandamano sababu niliambiwa barua yangu sikuwa nimeweka ile ya kuchukua kiwanja cha hapa Chuka stage ndio nifanyie mkutano hapo, which was not my nini, mkutano wangu ilikuwa procession, which was not a meeting, but it was misquoted. I think it was a way to deny us an opportunity to talk and meet our people and know the issues affecting us. The barua yote kuchukua ilikuwa nipate through the county, through the police OCS Chuka, lakini wakati nilipeleka hapo alikataa kuchukua barua yangu, akaniambia nipeleke kwa county commandant, of which nilienda within the time limit, nikaipeleka hapo, nikagoja ujumbe niambiwe kama imekubaliwa ama haijakubaliwa, lakini baadaye ndio nitumiwa barua ya kukatazwa. Bando sasa tunaendelea na maneno ya kukusanya nini sahihi. We are targeting 5,000 signatures within Tharakanithi County za kuondoa uongozi unatufinyilia. Naomba watu wa Tharakanithi mahali wako, tutaongea na every county, every one's chairman, so that tunapeleka hizo nini forms, mtu afikiwe karibu ajaze hizo form. Na hizi forms hatusukumi mtu, na kuna kitu mtu anapewa, ule mtu anasikia amefinywa na maiza, ndio tunasema aende aweke sahihi kwa hiyo nini forms, soon zitakuwa kwa everyone. Kwa mambo ya kuchukua hizi signatures, tumetarget hapa Tharakanithi at least 5,000 and Olindi tumepata signatures kama by leo sana tulikuwa na 800, lakini naona hiyo jia tumeenda vizuri juu tumeanza hii maneno jana, na tujaweza kuajiri watu kwa everyone vile tulikuwa tuna mpango, na hiyo maneno ndio tulikuwa tuongee leo vile tutapanga na vile tutaajiri kila mtu kwa everyone, na ile kazi tutampea na vile tutamlipa. Lakini tunaomba watu wakuwe watulifu, na tunapanga hiyo maneno na tutawafikia, tujue vile watafanya hiyo kazi na vile tutakusanya hizo sahihi. Na tunaendelea kusema hii maneno ya sahihi, hakuna mtu tunasukuma, ni mtu kwa hali yake, na hakuna kitu mtu anapatiwa. Ukisikia maisha imekufinyilia, ndio tunakuomba weke hii sahihi.